Hapa Eldoret tumeanza kujenga factory mpya ya kwanza katika East Africa ya mbolea ama fertilizer. Ili tusiwe tunaenda kutafuta fertilizer kutoka ngambo, tuwe tunaunda hapa nyumbani. Ndio bei yake ikuje chini, wakulima wapate nafasi ya kuzalisha vyakula, watengeneze pesa na tuondoe njaa. Maneno ya stima tunataka isambazwe mahali hii yote. Tumeweka pesa ya uwezo fund, nyinyi vijana na kina mama muende muombe hiyo pesa, mfanye biashara. Kwa hivyo mukazane, hiyo ndio barabara sisi tunataka tuseme tufanye. Hiyo kazi hiyo ya kujenga taifa letu la Kenya. Tumesema mambo ya stima, tunataka kupunguza stima, ndio hawa county government waweke viwanda. Ndio vijana wapate kazi, tujenge uchumi wa counties na tujenge uchumi wa Kenya. Maneno ya masomo, mumesikia tunaweka hapa teachers college, tunaweka hapa TTI, tumeweka pesa kuongeza kwa primary school, tumeongeza pesa kwa secondary school, tumesema watoto hawa wote wakifika standard 8 ama form 4, kila mtoto ile pesa mzazi alikuwa analipa ya mtihani ama examination fee, kuanzia mwaka ujao serikali itakuwa inalipa. Watoto wote watafanya mtihani bila ya kulipishwa pesa yoyote. Hiyo harakati hiyo yote ya kujenga taifa letu ndio tunataka tuendelee mbele. Ukose